Katikati ya vumbi la kivita linalofukuta kutoka Mashariki ya Kati na kutikisa soko la nishati duniani, Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam imeachia radi iliyompata mmoja wa wadhibiti nyeti zaidi wa uchumi wa Tanzania. Ni April 2 mwaka huu wa 2026, jina la Dr. James Andilile Mwainyekule limefutwa kwenye orodha ya mkurugenzi mkuu wa EWURA. Lakini je, huu ni utenguzi wa kawaida wa kupanga na kupangua au ni kadi ya njano iliyotolewa kufuatia kile kinachoitwa kanganyo la takwimu za akiba ya mafuta? Wakati nchi ikikabiliwa na tishio la kupanda kwa bei za mafuta na huku mitaani kukiwa na minong'ono kuhusu hatima ya kisiasa ya nyumba ya aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, swali kubwa moja linabaki. Je, ni kweli kwamba kauli ya Bwana James Andilile juu ya takwimu za mafuta kabla ya utenguzi wake ndicho chanzo cha yeye kutenguliwa? Nikukaribishe sana katika habari hii ya kiuchambuzi ambapo humu ndani tutakwenda kuchambua mambo mengi sana kwa kina, hasa kufuatia utenguzi wa Bwana James Andilile ambaye ni mume wa aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hasa ama kubwa zaidi na zaidi tutakwenda kutazama minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu chanzo cha Bwana James Andilile kutenguliwa, ama ni nini hasa chanzo cha Bwana James Andilile kutenguliwa, huku wengi wakihisi ama wakidai huenda kauli yake aliyoitoa kabla ya utenguzi wake kuhusu takwimu za mafuta ndicho chanzo cha yeye kutenguliwa. Hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii ya kiuchambuzi ili kusudi uweze kupata kujua mengi zaidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan, amemuondoa Dr. Mwainyekule katika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa EWURA ikiwa ni siku chache tu baada ya nchi kuingia kwenye taharuki ya mafuta. Taarifa rasmi inasema kuwa atapangiwa majukumu mengine, lugha ya kidiplomasia inayomaanisha muda wako hapa umekwisha. Mazingira ya utenguzi huu yanavutia. Unakuja wakati bei ya mafuta duniani ikipaa kwa sababu ya vita vya Marekani, Israel na Iran huko Mashariki ya Kati. Lakini pia unakuja wakati ambapo nyumba yake ya kisiasa imepata pigo lingine kufuatia mkewe Tulia Ackson kushindwa kurejea kwenye kiti cha spika wa bunge la Jamhuri, nafasi iliyochukuliwa na Musa Zungu. Je, huu ni mwisho wa zama za ushawishi wa familia hii katika katika nyanja za juu za serikali? Hapa ndipo penye mzizi wa mjadala na hapa pafuatapo ndipo penye mzizi wa mjadala. Katika siku za hivi karibuni, Dr. Mwainyekule ambaye alikuwa mkurugenzi wa EWURA alitoa kauli iliyolenga kutuliza wananchi, ambapo alisema na nukuu, tuna akiba ya petroli ya siku 19 na diesel ya siku 18, lakini Machi 28 katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio alikuja na hesabu nyingine kabisa. Dr. Mataragio alisema akiba ya petroli iliyopo nchini njiani na kwenye mikataba inatosha kwa siku 91, yani miezi mitatu, na diesel kwa siku 64. Uchambuzi wa kitakwimu, kuna tofauti kubwa kati ya siku 18 za EWURA na siku 64 hadi 91 za wizara. Kwa mdhibiti wa EWURA kusema nchi ina mafuta ya siku 18 tu katikati ya vita vya dunia ni sawa na kusema tupo ukingoni mwa hatari. Kauli hii inaweza kusababisha watu kuanza kuhifadhi mafuta majumbani, yani wakapanic, inaitwa panic buying, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa uchumi. Mitaa ya mitandao ya kijamii haijanyamaza kabisa. Wachambuzi wengi wanahusisha
kuondolewa kwa Mwainyekhule na mabadiliko ya uongozi wa bunge. Wakati Tulia Ackson akiachia kiti cha spika kwa Musa Zungu, kuondolewa kwa mumewe Eura kunatafsiriwa kama usafishaji wa safu, yani alignment. Katika mfumo wa utumishi wa umma, nafasi nyeti kama Eura inahitaji mtu ambaye si tu ni mtaalamu bali pia ambaye kauli zake zinaendana moja kwa moja na dira ya wizara na Ikulu ili kuepusha taharuki. Wakati Eura ikipata mabadiliko, LATRA kupitia kwa Dr. Habibu Suluo imetoa onyo kali ama onyo zito siku ya tarehe 1 ya mwezi April mwaka huu wa 2026 kwamba wasafirishaji wameanza kujiongezea nauli kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Dr. Suluo ameweka msimamo, ongezeko la bei ya mafuta pekee si kigezo cha kupandisha nauli. Kikao cha tarehe 8 ya mwezi April Kikao cha tarehe 8 ya mwezi Aprili kitakuwa cha moto. Hapa ndipo serikali itakapoonyesha kama inaweza kulinda mfuko wa mwananchi wa kawaida huku ikihakikisha wasafirishaji hawafilisiki. Hata hivyo, bila kiongozi madhubuti pale Eura wa kudhibiti bei ya uagizaji, kazi ya LATRA itakuwa ngumu kama kusukuma mlima. Tanzania kama nchi zinazoendelea inategemea sana mafuta kutoka nje. Vita vya Iran na Marekani vimefanya mlango wa bahari wa Strait of Hormuz kuwa uwanja wa baruti. Kwa mujibu wa ripoti ya wizara, lita milioni 563 za petroli zinatarajiwa, lakini swali linabaki, je, meli hizi zitapita salama? Dr. Mataragio amekiri kuwa bei itapanda kutokana na soko la dunia. Hapa ndipo Eura inahitajika kuwa na macho ya mwewe, kuhakikisha kuwa kupanda huku hakui fursa kwa wafanyabiashara wakubwa kuwaumiza walaji. Katika utumishi wa umma, communication breakdown, yani kushindwa kuwasiliana kati ya mamlaka ya udhibiti na wizara mama ni kosa la kistrategia. Ikiwa katibu mkuu anasema tuna mafuta ya siku 91 na mkurugenzi wa mamlaka anasema tuna mafuta ya siku 18, serikali inaonekana haijajipanga. Utenguzi wa Dr. Mwainyekhule unaweza kusomwa kama hatua ya kurejesha sauti moja ya serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua hatua hii ili kuhakikisha kuwa anayekuja pale Eura atakuwa na uwezo wa kutoa takwimu ambazo hazitasababisha paniki sokoni, hususan katika kipindi hiki ambacho Tanzania inajiandaa na mabadiliko ya nauli na bei za nishati. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wetu, utenguzi wa Dr. James Mwainyekhule ni somo la kutosha kwa viongozi wa taasisi nyeti. Takwimu ni silaha na zikitumika vibaya zinaweza kurudia mwenyewe. Wakati Dr. Mwainyekhule akisubiri kupangiwa kazi nyingine na wakati Tulia Ackson akitazama siasa kutokea pembeni, macho yote yapo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nani atapewa dhamana ya Eura? Je, atakuwa na uwezo wa kudhibiti bei za mafuta zisiunguze mifuko ya Watanzania tarehe 8 ya mwezi April? Na je, akiba ya siku 91 yaliyozungumzwa na wizara itatosha kuvuka dhoruba ya Iran na Marekani? Tutazidi kufuatilia kwa karibu mabadiliko haya ya safu huku tukisubiri uteuzi utakaotoa mwelekeo mpya wa nishati nchini Tanzania. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Tukutane tena katika habari nyingine.